Anza hapo ulipo. Kila siku, kila mtu anatamani kufanya kitu mahali fulani. Wengi wanashindwa kuanza kufanya kwa sababu wanasubiri kila kitu kikae sawa. Lakini ukweli ni kwamba mambo huwa hayakai sawa ndipo tuanze, ila tunaanza ndipo mambo yakae sawa. Tunapaswa kuanzia pale tulipo kwa kile tulicho nacho, huku tukiamini kuwa hicho kidogo kitakuwa kikubwa. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Wakati huo Musa alikuwa na fimbo tu, maana alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Ila kwa kupitia fimbo hiyo, Mungu alifanya makubwa na kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Haijalishi una mtaji mdogo kiasi gani, usiogope kwa kile kidogo ulicho nacho. Anza nacho na weka nidhamu katika matumizi, na utashangaa matokeo yake yatakavyokuwa makubwa. Kumbuka, mafanikio yako yote yanakutegemea wewe. Amua kuchukua hatua sasa. Mungu akubariki.